Nasema akiendanga aende. Mnataka kupigia shujaa huyu anaitwa Mike Sonko Mbuvi. Mheshimiwa Rais wa tano wa Kenya mtarajiwa, Deputy President wa sasa William Samoei Ruto, mimi kwangu, kwa nini maslahi wenzangu, kwanza nikasema pole kwa sababu nilikuwa nimepotea, nikapeleka kule kwa watu waliopotea. Mheshimiwa Deputy President, nisamehe kwa hayo. Mimi sasa nimerudi, masiku yaliyobaki tunahakikisha leo unakalia kiti cha State House. Yale Mheshimiwa Deputy President ameongea ni mambo ya ukweli. Huyu ndugu yangu si mimi, Kalonzo Musyoka, si mtu mbaya, lakini pale mahali ambapo wako ndio kuna ubaya. Na mimi nakushukuru sana, na naomba ninyi watu wetu wa kituo mwendelee kutuombea, na mwendelee Kalonzo Musyoka, Mungu aniguse vile amenigusa mimi, nikafunguka macho. Na huyu babu, mimi si mtu mbaya, mimi naruta babu samani babu. Huyu babu Raila Amolo Odinga, sababu nikafikiri wacha mwenyewe kwenu, hana uzuri na sisi wa Kamba, kwa sababu huyu babu alipokata serikali pale KICC. Umesikia akitaja Hassan Joho mwizi wa mashamba atakuwa waziri wa ardhi. Wewe umesikia kuna mkombo ametaja kwa serikali yake? Mnajua yule atakuwa nani? Mnajua kiliza kidogo atakuwa nani? Hata bibi yangu Kalonzo nimemwambia, kwa katiba ya Kenya hakuna kitu kama prime minister, hakuna kitu kama chief minister. Kwa hivyo mimi, kwa sababu mkubwa ameshaongea, najua nilikuwa nimepotea kidogo, nikadanganywa anda Mombasa, kumbe nilikuwa napotea huko, nipotea introduction. Hata huyu watu kujamita sijui mama, huyu mama si mama wa ukweli. Nanya huyu, nanya huyu, nanya si mama wa ukweli. Si mnajua si mama wa ukweli yeye, na huyu babu, nanya na babu ndio alinipatia maovu mimi kama Mkenya, na ubaya wangu ama na uzuri wangu natakikana kuchungwa na katiba ya Kenya. Tunakubaliana hiyo? Na mimi niliapiri ajana sana madhambi ambayo serikali ilinifanyia, na niliapiri kutoka mwezi wa tatu, wakati nimekuwa kilia na IBC. Kesho yake nyanya yetu Martha Karua akaongea na Martha Koome, arafisha huyu kijana mtoe. Na unajua ni majirani pale Erasmo, waishi pamoja. Nikafanyia dhima ambayo ilifanyika kwa historia ya Kenya kutoka tupate uhuru. Unasikiza pili na siku moja iko na pati zaidi ya 14, kila pati ya kuna pati 7,000. Unasikiza na siku moja tunaona yale mateso mimi nimepata, nimeona yale mateso Deputy President amepata, nimeona yale mateso Kalonzo Musyoka amepitia. Ukitaka kufanya hivi hapa, mpitia amekutisha, hiyo sisi amekutisha, Martha Koome, hebu niona kwa mkono tena, pande hii, pande ile, pande hii, kule nyuma. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na tutarudi tena. Thank you very much. Haya, niko pale na gavana Alfred Mutua.